It's a beautiful day. You're welcome to our Vumba Hotcake Estate Extension. First class. So much to watch. To us, as a protein was the one. That's about the Sanvo. Nekati basibieko. Nekati bwechitibwe chiri wano tuli Vumba Hotcake Estate Extension. Extension kitegeza ntino. Ya soka ya guawo. Ya bade ya August. Jetu wasaranga August. Tuajibalaga. August inga lumutu wasara estate. Kati ya guawo. Kati walese extension. You know, extension you wano wewe bati. Kuchitaba makubo tuwakoze. Atajuki ya tukola galige baita express. So, wewe bati wewali. This is the place. Nkulaga kubo. Kati. Eseti yenyido soka kula bila kukubo. So wewe watu wewali. Bajita Vumba Hotcake Estate. Jagala wete geleze chintu anko. Chinunga wechidi wetu chukua. Makubo tu wako lize darama nene. So jango bede chitundu tundu. You're most welcome. This is our Vumba Hotcake Estate. The extension. Over the extension. Kati wala bila kumakubo. Galabi ya makubo tuinamu katipoloti zinezi tunula kuna wezi tuti tuinamu wezi tunula kuna wezi iti then kati yene main access road kati wano jibaita junction yobanchi kula gentia. So this is the place walwe iligende yyo walwe iligende yyo walwe iligende kitikaza zina poloti soka zina zibeda za kamasho kwa weyongi la yodala so chwe chirunji nyo jango bele shuntundu kumkula kula nina Vumba Hotcake Estate. Vumba Hotcake Estate. There is a railway road 100 by 50 with a ready land title, a residential plot or plots for sale in Vumba. The place is as beautiful as you can see. So kwe ya fene. Thank you so much. Have a blessed day. Shalom. You're welcome to our Hotcake Estate, Vumba. So, proti weziti weziri. Tuazimaze estate, tuazimaze okujisenda. Estate kafe kanyirira bulungi, so jango bere chitundu kunkula kula neno. Mazi masanyalazi vyo nawe ebiri wanena. Can be a part of this great development. Uchilabe chindu ngabwe chidi.